Unapotembea tembea katika mitaa ya Nairobi, utakutana na watoto wenye umri mdogo wakifanya biashara rejareja kama vile kuuza njugu. Licha ya umri wao mchanga, wana kila mbinu kukushawishi kununua bidhaa zao. Ukweli ni kwamba wengi hununua kwani hawangependa kusumbuliwa nao ama wangependa kuwezesha kupata riziki wasingilie uhalifu. Dunia ikiadhimisha siku ya kupambana na dhulma za ajira kwa watoto, tunaangazia watoto wawili waliowahi kukulia katika mazingira hayo dhalimu ya kazi za sulubu. Mke tulikuanga tukitoka hapa, tukienda home ndio tulikuanga tunaenda tunapita tukinunua hizo njugu. Alafu tunaenda tukifika kwa nyumba, after kupika supper tunapika hizo njugu. Alafu tunazirap vizuri, alafu tunaziweka. Mbesa kesho asubuhi saa ndio tunaamka tunazichukua asubuhi mapema 6. Masi, mwenye umri wa miaka 16, alikuwa akiuza njugu hadi miaka 2 iliyopita katika eneo hili hatari. Hapana shaka mazingira yake yalikuwa kuhatarisha kila siku. Nina sister yangu tukauza tu njugu hapa kutoka asubuhi. Alafu hapo majani jioni tunajasiza tu kwanga tumeuza tumeweka pesa. Sasa ile kanjo akakuja na tulikuwa na sister yangu. Sasa akakuja aka azimsa civil tuliona sasa tukakimbia. Vile tulikimbia akakuja akabeba pesa na hizo njugu zenye tulikuwa tumebakisha. Akabeba akaenda nazo. Sasa ilikuwa ni kama tumekaa hapa tu bure siku nzima tunaenda home bila pesa bila njugu. Maisha hayo ya pata potea hayakumpa fursa kuwa shuleni kama watoto wa rika lao, kwani mamake alimtegemea kuchangia msukumo wa gurudumu la wao kusalia hai. Walikuwa wanatuchokoza hapa wanaume chokora. Walikuwa wanatuchokoza sana hata wanakudreten kukuchapa kama utawapatia njugu. Dadake mdogo vile vile analielewa fika eneo hili na hapa anasimulia masaibu yote aliyokumbana nao wakati pia akiwa mhathiriwa. Tulikuwa wananiuliza maswali mingi like mbona siendi shule? Azi nafanya nini huko mimi mtu mdogo hivyo? Huko Mombasa Road niko peke yangu, mimi mtoto peke yangu huko watu wengine wako shule wanasoma. Na umuhimu wa elimu kama ngao ya maisha ya mtoto ni dhahiri kwake. Hakuna kitu unaweza fanya bila elimu. Lazima msome. Ndio sasa maisha kuwa poa. Bila elimu maisha ni ngumu sana. Mama yao mzazi anakiri kuwa alifahamu fika hatari ya kuhusisha mtoto katika biashara hiyo isiyo mstahili kufanya mwana umri wa kwenda shule. Lakini ukweli ni kwamba hawakuwa na budi ila kujitafutia mlo wa kila kuchapo. Sikuwa najua kama napunja sheria. Ni sita tu niliona tukisaidiana tukiwa wote tutapata pesa ya kulipa nyumba na pia ya chakula. Rebecca amekuwa na majukumu mengi tu ya kuwalea wanawe tangu mumewe na baba watoto wake wanane ayakimbie majukumu. Kwa na regret juu wangeendelea kukaa huko hawangekuwa vile wako, wangeharibika hata wengine sahi wangekuwa chokora, wangekuwa wanasurura huku. Hata labda wangekuwa wameolewa kabla ya kufikishia miaka yao. Kwa vile Mola hamwachi mja wake, masaibu ya kina dada hawa yalipata tiba punde tu mwalimu wa shule yao alikutwa akiuza njugu mitaani. Kilichomsikitisha ni kuwa alikutwa anauzauza huku akiwa amevalia sare za shule. Na mara moja aliamua kutenda la usamaria mwema katika ibuku la Biblia. Alielekeza kwa shirika lisilo la serikali la Tared Homes ambalo mara moja lilichukua mzigo kugharamia masomo yao yote. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii, kumekuwa na visa nyingi katika eneo hili. Kumeona mabadiliko ya nidhamu. Watoto wanakaa shuleni na wazazi pia kwa sababu wamesaidiwa, tunaona watoto hawana ile tabia ya kushinda wakitoroka shule. Hawana tabia ya kupigana. Mambo yanazidi kuendea sambamba na ndoto zao, kwani tayari masemejiunga na shule ya upili ya Kathiani baada ya kuzua alama 369 katika mtihani wa KCPE mnamo mwaka 2013. Kulingana na mtaalamu wa masuala ya watoto Beatrice Gashengo, ajira kwa watoto ni sawa dhulma dhidi haki za binadamu. Katiba inasema mtoto lazima alindwe. Article 53, kwamba mtoto anafaa kulindwa na ajira yoyote ile inamdhuru kwa aina
yoyote. Ni tofauti gani ileko kati ya ajira ya watoto na kazi za nyumbani kama vile kusafisha nyumba au kusafisha vyombo? Kazi za nyumbani si lazima ziwe ni ajira za watoto. Sasa mzazi akimhusisha mtoto kwa hizo kazi na anaangalia lengo la kubenefit mtoto, hiyo inakuwa si ajira ya mtoto. Lakini akifanya kazi ile inamdhuru mtoto, inafanya inaweza kuwa tu ni kuosha hizo vyombo ama kuosha nyumba ama kumlinda mtoto mwingine, lakini inafanya asikaende shule ama inaifanya in such a way hata izienda kucheza, sasa inageuka inakuwa ni ajira kwa watoto. Huku wenzao wakiendelea kuongeza maarifa shuleni, kwa Mary na Masa wamekuwa kifunzo na ulimwengu kwa zaidi ya miaka miwili katika eneo hili. Mafunzo yenye thiki na masikitiko, lakini sasa wanaamini siku njema inawadia na siku yao itakuwa faraja, kwani lisilokuja asubuhi huja jioni. Ruth Munyi, makala ya Kijakazi wa Karanga, QTV.